Na hivi Wakenya wenzangu, wacha niwaulize, kama unatumia akili ama mmomonyoko wa ubongo, ikakuaje wewe ndio unampigia Wacjakoya kura awe president? Ama wewe tu bado ndio unamsupport Wacjakoya akiona baba pale Raila ati kwamba hao ndio afokwe president? Na ule swali moja mboga kabisa, Wacjakoya ni mtu bangi. Wacjakoya ni mtu ambaye alipata green card akaenda US. Yeye ameishi huko na green card, ameosha umbwa huko, ameosha umbwa, akaosha mama wazee, nyanya wazee huko, amekuja na pesa kidogo hapa, ndio anawashtua hapa na bangi. Anataka watoto wetu wavute bangi, anataka wewe mtoto wako avute bangi, anataka mtoto wako avute marijuana. Huyo Wacjakoya huyo ambaye mnamsifia, sawa, kila mtu na starehe yake. Unaweza vuta bangi, unaweza kunywa pombe, wengine pia wanapenda mambo mengi. Kila mtu na starehe yake bwana, lakini haimaanishi kwamba hiyo starehe uipatie kipaumbele. La, haiwezekani. Kwa hivyo mimi nawauliza nyinyi wananchi wenzangu, tutumie ubongo sometimes. Hata hii serikali ya Ruto na Gashagwa amfai kuipinga sana. Muipatie muda. Miaka mbili hata zipite, uanze kujiuliza, vipi bwana, ah jamaa tuliwachagua wametufanya nini? Miaka mbili hazijapita, mwaka hujapita, pale tu jamani, mdomo unapayuka sana, wananyamba kunyamba kabisa. Wananyambaje? Mbona mnanyamba? Serikali bado changa bwana. Serikali ina balance kila jambo. Serikali ina balance kila kitu, na Wakenya mtafurahia. You'll be happy. Ladies and gentlemen, let me tell you, you'll be happy. So wacheni mambo mingi. Mtu wa bangi atakwambia nini? Ule Wacjakoya atakwambia nini? Sijawatusi wale jamaa ambao wanafuta bangi, hapana. Endeleeni kuvuta bangi kwa raha zako. Lakini huu bwana kiongozi atakushauri vipi? Mtu ambaye anakushauri bangi, akiingia podium anasema je? Na anawaambia, nikisema je, mnasema bangi, je, bangi, je, bangi. Hiyo ndio slogan. Pumbavu. Tumieni akili wa Kenya, tumieni ubongo bwana. Msio na mambo, mimi sina mambo na nyinyi, nawapenda kabisa. Na mimi nashukuru kabisa, manake wa Kenya ni watu wa maana kabisa. Isipokuwa serikali iko imara, itakusaidia wewe. Tulia kidogo. Serikali isipokusaidia, niulize kwa nini, nitakujibu. Penye nitaingia, tutaingia na wewe. Penye nitakwama, tutakwama na wewe. Hapa tuko kwa serikali. Tulia kidogo mtu wangu. Tulia kidogo tu, utaona matunda. Matunda yanakuja. Asanteni sana.